wako. Amen. Mikulu yetu inaanza kutembelelea katika wa mifumo. Mikulu yetu inatembelelea katika vitu visivyo. Tunaendelea kumwaga damu ya watu. Hadi stahili mbele ya Yesu wetu. Ninajua kama wakati tunakimbilia kwa hivi vitu, Mungu wetu anasirika sana. Mungu wetu asipende sisi watoto yake tupotee katika dhambi. Ni namna gani sisi watu wa ulimwengu atuogope tena Mungu? Tunaegamia kwa vitu bila tunaona sema njoo vibaya vya ulimwengu, njoo bila tunaanza kuegamia, tunaanza kukimbia vitu vya Yesu Kristo. Tunabeba matendo yote ya dunia tunayofika kwa sisi waaminifu. Tunaingia kuongo tu kupaka shie. Usharati tu kupaka shie. Wizi tu kupaka shie. Mpolitiki mpaka sisi waaminifu. Hakuna wakati hata moja sisi kubadilika. Tunakuwa ni nyoka tu wakati unaona mwenzako, unamsemelelea vizuri kama mnaangaliana naye. Lakini wakati unamweka nyuma, vitendo vitatoka mwako kinywa vistahili sema ni huyu mama Mkristo. Beko wanapoangalia tu vitendo yako wanasema, wewe ni mama Mkristo mfano gani? Kinywa yake kiko natoka kama vitu vya koza. Kinywa yake kiko natoka kama mashimango. Kinywa yake kiko natoka vitu vya shipa kustahili mbele ya Mungu. Wewe unakuwa ni nyoka tukikwazo ndani ya hekalu ya Bwana. Wakati baba anafundisha, wewe unaona sema bila hivi hata anafundisha kitu mkongo kunaisha unabeba nini? Unabacha kwa pastor ndani ya kanisa. Lakini hivi matendo wanafanya nje haistahili mbele ya Mungu. Inapendeza tubadilike tukuwe muoga wa Mungu. Wakati tutakuwa muoga wa Mungu, ninajua kama na kazi ya Mungu tutatumika bila woga wala shaka lolote, kwa sababu Yesu yuko ndani mwetu. Na wakati Yesu ana ndani mwetu, tunafanya vitu vya sifa kustahili. Bwana wetu Yesu Kristo anakufa katika msalabani. Anasulubiwa. Anafika kitaji cha miba kichwani, damu na maji na vuya kwa ajili ya sisi binadamu zake kutoka katika dhambi. Ni namna gani sisi watu wa leo hatuna woga kuogopa Mungu? Tunaegamia mpaka vitu vya dunia. Angalia hata mateso ile Yesu aliteswa katika msalabani. Wakati watabeba wewe mtu wa damu na maji wanakupatia msalaba, bana kutonga mkuki na kukufika kitaji cha miba, utakuwa mtu mzima? Au utakuwa mtu mzima? Lakini Mungu anatuma mtoto yake Yesu Kristo kushuka hapa chini ya dunia kwa ajili ya kutukomboa sisi binadamu zake katika dhambi. Ni namna gani tuogope Mungu tunaegamia mpaka vitu vya dunia? Tunasikia wanatusomea kule chini kusema wanaendelea na kumwaga damu ya watawale wake. Hatuna tena mapendo katika ulimwengu. Tunakuwa watu paka kutekana madawa. Tuko unamwaga damu ya watoto wa watu kila sana kila wakati. Ile damu ile wakati unafika kuko Mungu, unamwaga damu ya siku kwa sababu, lakini Mungu yako analia sana kwa kichwa yako. Siku ya leo Mungu anatushika kama huko kwa ile njia. Kwa siku ya leo tuko katikati ya maombi, ondoka kwa ile njia ndugu zangu. Utubu ufike kwa Yesu Kristo uone uzima wa milele. Tusikuwe kama nyoka. Nyoka yako na uchungu yake, sumu yake iko ni chini ya ulimi yake. Na wakati niko nasema sumu yangu iko nini? Chini ya ulimi. Niko natosha ile sumu ninapiga mama kule. Natosha sumu napiga baba kule, lakini wanaanguka katika njia safari ya imani. Kwa sababu ulimi yangu iko na sumu. Asema kama utumike kazi ya Mungu katika haki na ukweli, ninajua kama na kazi uko natumika ndani ya kala Mungu ni ya nini? Ni ya bure. Haina malipo hata moja. Kwa sababu unatumika katika nini? Katika mwili. Unatumika katika mwili wa ndugu wapenzi. Tuache matendo ya dunia. Tuegamie kwa Yesu Kristo. Ni kule tutapata uzima wa milele. Lakini tukiegamia katika kwa Yesu Kristo, ninajua kama vyote tutatumika katika ulimwengu, tutaenda kupata malipo kwa nani? Kwa Baba. Lakini kama hatuna katika uhaki na ukweli, ninajua kama kazi tuko natumika katika dunia ni ya nini? Ni ya bure. Ndugu wapenzi, tutoke katika njia. Kama unajua kama niko mkatika kunji ya watu wako na shimanga wenzao, ondoka Mungu mpenzi. Na kama uko mkunji ya kusema kama niko ndugu ya mkunji ya watu wangivi, ondoka kwa siku ya leo. Mungu anakuita ndugu zangu.
kama kwa siku ya leo, na Mungu atakubariki. Kwa sababu kama unawekea mara vile kuti, utaenda kulungua katika moto. Malipo yako hapa chini ya duniani, lakini malipo haina mbinguni. Mpaka chini ya duniani. Wengine wanasema kama malipo tendo kuipata kwa mbinguni. Malipo ni mpaka hapa chini ya dunia. Utawa wenzako, unamtendea mabaya, unamtendea mamishishi na vingine, lakini Mungu naye anafanya nini? Anakurudishia kwa kupita paka na pale. Mali peko paka hapa chini ya dunia. Ni kule tunameita wa ndugu wapenzi, tutoke katika ubaya, tuegemea Mungu na tuongope Mungu. Tunashikia katika kitabu ya Zaburi inatusomea hivi. Kwanza